kwa sababu ya kura zenu. Mimi nasema asante sana jameni. Na asante sana kwa kumchagua huyu mbunge wenu Alpha Meruga kwa sababu ni rafiki yangu. Na asante tena kwa kuunganisha hawa viongozi wote wa Kisii. Leo mimi nimekuja hapa kwa sababu tulikubaliana tukimalizana na uchaguzi tunaendelea na maendeleo. Si ni kweli jameni? Na mnajua nilikuja hapa kwa mambo yenu ya barabara. Ile kitu mimi nataka niwahakikishie ni kwamba barabara zenu zile nilikuja kuanzisha lazima tuzikamilishe kabla ya mwezi kabla ya mwaka ujao, na tupange vile tunaweza kuhakikisha kwamba mambo yenu ya maendeleo yanawekwa katika kipaumbele wakati tunapanga mambo ya Kenya. Sababu hiyo mimi nimekuja Kisii tena mara hii kwa sababu tulikubaliana na nyinyi lazima tupange ajira hawa vijana. Vijana wa hapa Ugembo muko? Vijana muko? Tulikubaliana la kwamba lazima tupange ajira ya vijana. Kati ya mipango yetu ya kupanga ajira ya vijana ni kazi hii ya affordable housing. Hapa tunajenga nyumba 244 gorofa 9 hapa Ugembo katika kiwanja hii. Hapa tunahitaji vijana 400 ambao watatusaidia kufanya kazi hiyo hapa Ugembo. Vijana wa hapa Ugembo muko? Vijana muko? Mbona mnakaa kama nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Sisi tulikubaliana kazi ni kazi. Ama namna gani? Tulikubaliana kazi ni kazi, sivyo? Hapa tutahitaji vijana wenye taaluma mbalimbali. Tunahitaji architect hapa. Tunahitaji mason hapa. Carpenter. Tunahitaji electrician, hata mtu ya mkono tunahitaji, yule transporter tunahitaji, mtu ya simiti tunahitaji, mtu ya kupanga mawe tunahitaji, mtu ya kulipa watu pesa accountant tunahitaji. Muko hama muko? Muko tayari jameni? Nyinyi mnajua hapa tulikuwa na kiwanda ya mambo ya kahawa. Na kwa sababu tulihitaji shamba hii, mimi nimekubaliana na mjumbe wenu, hiyo cooperative tunahamisha na tumetoa milioni 50 ya kwenda kujenga mjengo mpya wa hiyo mambo ya kahawa ilikuwa hapa. Tunaelewana jameni? Kwa hivyo, mbali na kujenga hii affordable housing hapa, vile vile tumekubaliana ya kwamba hapa Ugembo lazima pia tuweke soko ya kisasa Ugembo hii. Tumekubaliana na county government. Huyu mheshimiwa Simba ataweka pesa kiasi. Na mimi nitaweka pesa zaidi. Ndio tujenge modern market hapa Ugembo. Tunaelewana jameni? Vile vile tumekubaliana ya kwamba hapa Ugembo lazima vile vile tujenge hospitali mpya. Kwa sababu tunataka kuinua hali ya sehemu hii. Hatutaki muende mbali. Jana nilifungua hospitali kubwa kule Keroka. Mimi nataka niwaambie vile tulifanya kule Keroka, mimi nitawafanyia hapa Ugembo. Ndio muwe na hospitali modern ya kisasa. Ili katika mpango yetu ya mambo ya universal health coverage, pia na nyinyi muweze kupata mahali ya kwenda kutafuta matibabu, na tuhakikishe ya kwamba matibabu inapatikana katika hali hakuna mwananchi anawachwa nyuma, na hakuna mtu atanyimwa matibabu ati kwa sababu hana pesa. Tumekubaliana watu wa Ugembo? Mimi nimekuja hapa vile vile kwa sababu tulikubaliana na mama mboga. Tukasema pia watafanya kazi yao mahali kuna heshima, kuna maji, kuna stima, kuna usafi. Hapa Kisii tunajenga soko mpya 17 hapa Kisii, na tumeweka zaidi ya bilioni 1 kufanya kazi hiyo ya stima ya masoko hapa Kisii.
Masoko nyingi tayari tumeanzisha, inajengwa. Na nimetoa amri ya kwamba ndani ya miezi sita, kila soko iwe imekuwa tayari, tufungue hawa kina mama, vijana wetu, waendelee na biashara, ndio Kenya iweze kusonga mbele. Tumekubaliana jameni? Tumekubaliana? Vile vile, mimi nimekuja hapa Ugembo, nilikubaliana na huyu Alfa Miruga, ya kwamba, wale watu hawana stima sehemu hii, lazima mimi niwapangie mambo ya stima. Hapa Kisii County, nimekuja kuambia watu wa Kisii, ya kwamba, nilienda inchi ya Saudia, nikaenda inchi ya Ufaransa, na nikakubaliana ya kwamba tutafute pesa ya kuunganisha last mile connectivity. Leo mimi nataka niwatangazia kwamba katika hiyo pesa tumepata bilioni 27. Bilioni 2 tumetoa kwa watu wa Kisii, tuunganishe watu 1031 wapya katika huduma ya stima. Na hiyo kazi itaendelea hapa Bomachoge Chache, kwa sababu huyu mjumbe wenu pia ni mtu mwenye msimamo. Watu wa Ugembo tunaelewana jameni? Si mnataka tuendelee na kazi? Mnasema tuendelee ama mnasema tufanye namna gani? Mnataka hii barabara yenu iendelee? Mnataka maneno ya stima tuunganishe? Hii affordable housing tujenge? Hospitali tujenge? Na soko tujenge? Mnakubaliana tuende namna hiyo? Mtamshikilia huyu mjumbe wenu? Mtashikilia huyu mjumbe wenu? Hebu nione wala anasema tutashikilia huyo mjumbe wetu. Tuko pamoja? Na mimi nataka niwaeleze ya kwamba, haya, nyinyi vijana ngojea kidogo. Mambo ya borabu, mimi napanga mambo ya borabu. Sindio? Wacha niseme mambo ya chache leo hapa. Sindio? Si hawa jamaa wangojee kidogo? Sindio? Wananchi hawa wengine wengi wanasema ngojeni kidogo. Sindio? Tuongee maneno ya chache leo, hiyo siku ingine, mimi nimepanga. Na nimepanga na mjumbe wenu, mimi nitakuja kule borabu. Sawa. Watu wa Ugembo tumekubaliana jameni? Na mimi nataka niwaeleze ya kwamba huko Nairobi mimi karibu nakosa amani kwa sababu ya huyu mjumbe wenu. Ananisukuma hata Harry Wilbaro. Mara barabara. Kabla sijamaliza ya barabara, stima. Kabla sijasema ya stima, soko. Kabla sijasema soko, anasema tukuja affordable housing. Sasa nyinyi watu wa hapa Bomachoge Chache, si huyu mjumbe wenu mwambieni jameni aniendeshe polepole. Anipeleke polepole. Ama namna gani? Ati aniharakishe? Kumbe nyinyi ndio mmemtuma? Ati anikimbize kama Wilbaro? Sasa nilikuwa nafikiri nakuja kujitetea kwenu. Sasa nitajitetea kwa nani? Nijaribu pale kwa Mungu. Lakini hata na hivyo, kwa sababu ni mtu mwaminifu, kwa sababu huyu mjumbe wenu ni mtu mwenye msimamo, mimi nataka niwahakikishie nitatembea na yeye, nitamshika mkono mpaka hii constituency yenu ibadilike. Tumeelewana jameni? Mimi nataka nichukue nafasi hii niseme nikiwa hapa Kisii, nikiongea mambo ya kuhusu watoto wetu wa Kenya. Kama serikali, tumeongeza pesa ambayo itasaidia wanafunzi wetu wa TVET na wale wa university. Na mimi nataka niwahakikishie, leo tunatoa mwongozo mpya, kwa sababu pale nyuma, zile barua watoto walipatiwa, walipatiwa barua iko na gharama ya ile course wanaenda kufanya
na ilikuwa katika kiwango cha 1200-1300. Tumesema hizo barua ziondolewe na kuanzia leo tunaweka barua mpya ambayo inajulikana mzazi atalipa shilingi ngapi. So I want to announce from Kisii that we have changed the delivery model because we have increased the money available for funding for our higher education. We have increased the money from 45 billion to 82 billion. The letters that were issued by our universities were misleading because they were talking about the cost of the courses. We want letters to be released. Those that were released earlier to be withdrawn and proper letters issued as to the amount of money the parent is supposed to pay and not the cost of the course. So I want to tell all parents in Kenya, the letters that you received from universities indicating the cost of the course your child was going to attend to, those letters are misleading. We are going to instruct the universities to issue new letters from today that will indicate how much a parent is supposed to pay and not the cost of the course of their child. Because we want to make sure that every child in Kenya has access to education. And I want to assure parents that we will make sure that no child in Kenya remains out of higher education because of the ability of their parent. We will make sure every child has an opportunity to acquire higher education knowledge in our universities and in our TVETs. Tumeelewana jameni? Kuna barua wazazi walipata kutoka my university. Na hiyo barua ilikuwa na pesa gharama ya ile course mtoto anaenda kufanya. Tumesema hizo barua ziondolewe. Na leo tunatoa barua ambayo itamueleza mzazi kiwango ya pesa anahitaji kulipa. Na serikali ya Kenya tumetoa pesa ya kutosha kuhakikisha kwamba kuna loan, kuhakikisha kwamba kuna scholarship, hasa kwa watoto ambao wazazi wao hawana uwezo wa kutosha. Tunaelewana jameni? So we are going to issue new letters so that we can provide clarity on what parents are supposed to pay, if at all, vile tumekuwa tukifanya pale mbeleni. Kwa hivyo, watu wa Ugembo, mimi nimefurahi sana kufika hapa. Hii mjengo, mimi ninaanzisha leo hapa. Ndani ya mwaka moja na nusu nitarudi hapa. Tunaelewana? Nyinyi watu wa Borabu, mnasema nikuje Borabu. So, mimi nauliza nyinyi. Nyinyi, mimi nauliza nyinyi. Yani, amuku ningojea huko Borabu, mmenikujia hapa chache. Eh? Mumeniletea invitation? Eh, mumenikujia? Ndio nikuje kule Borabu? Mumetumwa na nani? Sasa muende mpeleke habari, mwambie president anakuja. Sawa. So watu wachache, mimi nataka niwashukuru sana. Mimi nataka niwaeleze ya kwamba tumeungana. Na mimi nataka niwaulize ndugu zangu watu wa hapa Bomachoke chache. Mimi nauliza nyinyi, mnataka tuungane ama tutengane jameni? Mnasema tuungane? Ndio juzi mliona nimetengeneza serikali ya kuunganisha Wakenya wote. Mimi nauliza nyinyi, mnakubali tuungane kama serikali ya Kenya, tuungane wananchi wote? Si Waswahili jameni wanasema umoja ni nguvu? Ni kweli ama si kweli? Nauliza nyinyi, mimi nimesema ya kwamba inafika wakati katika nchi ama taifa ambayo mambo ya interest ya nchi, umoja wa nchi, maendeleo ya nchi ni ya muhimu kuliko matakwa ya sehemu ama ya kabila
ama ya dini, ama ya chama. Sisi wote tunataka tuungane tuwe kitu kimoja, watu wa taifa moja, taifa la Kenya. Na mimi nawauliza watu wa Kisii, jameni mkubali tuungane? Kisii mnakubali tuungane? Mnasema tuungane ama tutengane? Wala wanasema tuungane nione kwa mkono, wala wanasema tuungane. Mimi naona tumemaliza referendum ya kusema ya kwamba tuungane. Si hiyo referendum imepita? Ya kuunganisha Wakenya wote? Ama mnasemaje? Kwa hivyo mimi nimefurahi sana kufika hapa. Wacha kabla sasa niseme mambo yale mengine, wacha nimuite naibu wa rais awasalimie. Wa Bamachoge Chache Hamjambo Biamore Muko Salama.